because you're using English. Omoji. Where are you? We need to get to a draw. You're a clone boy. Handball. Rivari ni kama alipewa mpesa wa. Mani gei mulionganini na Rivari wa. Hapana, there was no competition. Hapana. Kuna kitu mulionganini na Rivari. Kuna kitu mulionganini na Rivari. Just inspired the boys. Just inspired the boys. Nana, like you know, do handball. Kama kuna kitu mulimuambia. Najua pia, kutaka kila flow vizuri kuna kitu zingi wana ignore. Kia pekenda zaa, tisimamisha, zimamisha. The coach under stress. Wait, you know what? You can do the base up.